죽게 되나 Mokozi, asante kwa kunatosha, asante kwa uwepo wako, asante kwa kunatupenda, asante kwa kunatuzunguka mahali hapa. Asante kwa kunatosha. Tuseme nini Bwana?
kutuzuru asubuhi. Nuri metuzukia. Asante Mungu. Ili kwa ajili ya ile kazi ya Kalvari. Ulipata maumivu tuweze kupata furaha. Ulijitakasa kwa ajili yetu. Asante Mwokozi. Tunashukuru kwa uwepo wako. Acha tuendelee kuburudika. Acha tukolukiwe ni waja. Acha ufungue vikamba vya waliofungwa. Acha tuweke huru kweli kweli. Asante. Haleluya. Asante Mungu. Asante kwa kutosha. Tunainua mikono ya shukrani. Tukisema unastahili Baba, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Kupewa sifa na shukrani Bwana wetu Yesu Kristo. Asante. Uwepo wako unaleta matumaini. Tunakushukuru kwa uwepo wako. Tunakushukuru kwa jibu Bwana. Ulisema kila mwenye pumzi na kusifu. Na tuko hapa kwa ajili ya kitu hicho. Asubuhi ya leo tukisema unastahili, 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 unastahili Baba. Unastahili, unastahili, unastahili. Sasa rafiki mwema, rafiki yangu, kipenzi changu, ombi langu la asubuhi ya leo, ombi nyenyekevu, kwa sababu ni ahadi yako kwamba utakuwa pamoja na kusanyiko hili, utakuwa pamoja na jitihada zangu, utakuwa pamoja na mkutano huu. Acha nikuone ukiwa ni wa ajabu. Acha nikuone ukiwa hudumia kiajabu. Acha nikuone ukitufungua kiajabu. Acha nikuone ukiwa ni wa ajabu. Na kukaribisha rafiki, kipenzi changu, asante Baba. Tunakualika, tunakualika. Nenda kule chumbani, utakuta kuna mtu anapiga magoti. Ukamuguse, ukamuguse kiacha. Je, humu kwa wale waliovunjika moyo, ukawaguse. Mungu sawa. Asante Mungu. Rafiki yangu Bwana Yesu, sikia kio ombi langu. Uliniahidi. Enda kutulinda. Enda kuwa pamoja nasi. Tumekata nguvu za giza, mapepo ya kutokuamini tumeyafukuza katika jina Yesu Kristo, ili wewe uweze kuja ukatawale, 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 ukatawale. Haleluya. Asante Baba. Utukufu ni wako, ni kwa ajili yako. Asante Mwokozi. Asante kwa kutosha. Ni asubuhi ambayo haitarudi kuwepo tena. Ni asubuhi haitarudi kuwepo tena. Lakini inatakiwa iwe asubuhi ya milele. Ba
baba inashira ile ya milele ambayo nabii wetu aliona akasema nao na ikija asubuhi ya milele, asubuhi ya milele ndio tumaini letu ambao tunasubiria. Asante Mwokozi, tubariki, mubariki mwimbishaji, bariki mhubiri, bariki wasikilizaji. Tunajikabidhi mikononi mwako, tukijiweka wakfu ni katika jina la Yesu Kristo. Ponya wagonjwa asubuhi ya leo, saidia wasafiri asubuhi ya leo, kumbuka bao ambao hawahitaji, ambao wana mahitaji bao kawafungue asubuhi ya leo, uwe jibu la maombi yao. Asante Mwokozi, ni katika jina Yesu Kristo Mwana Mwokozi wetu hai, amen.